Hey guys, karibuni tupige pancake. I hope mnaendelea poa, nami niko poa huku. So ingredients hapa ni kuna unga, sukari, chumvi na mayai. Hizo ndio zinatumika kupiga pancake. So mayai ndio hii nishatwanga tayari, ni kuongeza sukari. Alafu kisha niongeze chumvi. Alafu nitaikoroga mchanganyiko. Baada ya kuchanganya mayai, sasa naekelea unga. Kisha ndaongeza maji kidogo. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Mchanganyiko wangu umekuwa nyororo kwa sasa. Baada ya kuwekelea pan kwa moto, sasa ni kuchoma pancake moja baada ya ingine. Moja baada ya ingine, moja baada ya ingine, hadi utakapomaliza. Pancake iko tayari kwa sasa. Ready to eat. I hope umeenjoy mapishi yangu. Karibu sana kwenye channel yangu na usisahau kusubscribe na kulike kwenye video zangu. Huwa na post Tuesday ama Jumanne. Subscribe ili upate update ya video mpya. Thank you for watching. Bye.